ndio ni mshugaji. Yaani hata hauna namba ya mshugaji wenyu. Ah, oh. Ugenichagaza sana. Sasa tulikuwa na hii mkutano ya president worship. Mumesahau ama ni nini chida? Hey, mumeniweka sana kama pastor wenyu. Hakuna venye naweza kuwa ati nimekaa hapa na wagojea na mufiki. Pia nyinyi sasa ni kama tunazoeana sasa. Mshugaji na kodoo ni nani anafaa kufika mbele? Si ni kodoo, alafu ndio mshugaji anaingia. Hapana, hatuwezi sikizana hivyo, mnaniweka hapa kama nawagojea kwa mkutano. Pia wewe ni wapi ulisikia ati makaga ameingia kwa gari bila driver na gari ikaenda? Haiwezi henda. So msijaribu kujifanya ati mnaweza fanya hivyo peke yenu nyinyi kama prison worship. Lazima nikuwe hapo, sawa? Haya, alakicheni, nakibia mkutano mahali. Hii, haina chida. Tu wanafanya nikasirike tu bure na nasoma neno. Ha, naenda mkutano ya kutafuta pesa, alafu mchide. Nebas nao. Basi. Sasa nyinyi chidenyu ni nini, mumetoka wapi? Usijulikana tulipo, ulipotea, ulijificha. Ati siku walipa nyinyi ni tulisikizanaga, tutakuwa tunakutana usiku saa 5 usiku, si masaa kama hizi. Alafu mnakuja kanisa, hamuna aibu, mnanipata kanisa. Akalia saa hii, akalia hizi viti nimepanga hapa. Niko na mkutano ya prison watch, alafu mnakuja kanisa. Atupatie pesa yetu basi. Yaani mimi ndio natika hivi eh? Oh, wewe unajua ni mafuta unainua? Unajua mafuta yenyewe ni mwabagiriwa wewe? Hey, unajua saa hii naweza amucha mapepo hapa chini na hizo ziamucha. Zikuja hapa zianze kukunjoka. Ni mimi unasezea? Hizi mikono unanitikatika nazo hapa, unajua naweza zibadilisha zikuwe miguu. Na hizi miguu zikuja hapa. Hizi mikono naweza ziyaka kwa kishwa ikuwe pepe. So hapana seza na mimi, hapana seza na mafuta wewe. Ate pesa. Na kazi yenye nilikuwa nimewaambia mfanye, mlichidwa kufanya. Kama wewe, ulikuwa nini? Kipofu. Ulikuwa kipofu, ulikuwa unafanya nini? Kipofu anafaa kukaa aje? Anafaa kufunga macho. Alafu ulifanya aje? Tuonyeshe ulifanya aje? Nilifanya hivyo. Hivo ni nini? Kipofu anatembeaga hivo? Kipofu atembeaga hivo? Kipofu anaangaliaga mbele straight hivi? Alafu unamuti hivi, alafu unatembea hivi? Si alikuja na muti. Si hivo vende ulikuwa unatembea, tu unatembea tika unaangaliagaria. Huyo ni kipofu mgani anatembeaga hivo? Huyo ni kipofu mgani? Hakuna pesa na kulipa, sawa? Alafu angalia hiki kingine. Hiki kingine nakyo, tulikuwa tumesikizana unafanya nini? Pasa nataka pesa. Hiyo ndio najua. Nataka pesa. Nilikuwa kiwete. Na nilikuwa natembea nikitetemeka miguu na mikono. Hivi. Nilikuwa natembea aje? Pasa kuanzia asubuhi. Nilikuwa za hapa nikitetemeka mikono na miguu. Hivi. Kiwete mimi nakuambia, nikikwambia fanya hivi, ufanye hivyo exactly. Sikwenda kuja kujiongeza vitu zako. Nilikwambia utembee na mguu mmoja. Si ate hivi. Hivyo ni nini? Mguu mmoja unasimama hivi na mguu. Tulia kidogo. Mguu unasimama na mguu mmoja hivi. Alafu unatembea hivi, ndio watu waamini. Si mambo yako ate hivi, hiyo ni nini? What is that? Angalia alafu kengine hapa. Haka kengine nako, nikakaambia ate tukienda pale kwa kruseli. Na nikakufuza vizuri kabisa. Nitasema ate, hapa kuna mtu najua. Nasikia roho akisema ate, ako na mimba ya 24 months kama ndovu. Alafu nikakuita hapo mbele, nikakuwekelea mic, alafu unaacha kuongea vitu zako. Nilikuja na mimba, mliona? Ilikuwa hapa. Ilikuwa hivi. Nilikwambia uambie watu niko na mimba ya 24 months. Si ati nikuwekea mic hivi, alafu unaacha kusema ati oh, sasa nimekuwa na mimba ya 8 months, ati nimebakisha 1 month nizae. Hiyo ni nini? Alafu ati mnataka pesa? Ndio kitu tulikuwa tumesikizana. Bora mimba. Waliona. Wameniuliza hata hapa nje nikikuja nimezaaje. Yaani? Okay, sasa shida yako nyingine ni nilikuwa pia nimekuambia uvute bagi, macho ikuwe red. Alafu ulifanya nini? Ni mambo yenu nyinyi, si waripi hamkufanya kazi yenu. Blessings. Ni smart. Ah, umefika? Na umefika haraka. Si mnamkumbuka eh? Huyu ni yule president wa Chipirida. Ndio. Yes, na ama si unawakumbuka? Ama ni wale tuliombea jana, miujiza ikafanyika. Si unakumbuka huyu alikuwa kipofu? Yule mwenye tuliombea, sahii mbuonyeche. Anaona kabisa vizuri kabisa. Angalia huyu mwingine na yeye. Huyu na yeye ni yule alikuwa kiwete. Sahii anatembea ruka. Ruka. Kabisa. Hallelujah. Akaria hako mbele hali mbele. Na unaona pia huyu ni ule na yeye tuliombea, alikuwa na mimba ya 24 months. Sasa ya garia alijifungua jana after tumemuombea tu. Mtoto wako very healthy. Ati ulisema ako kiasi gapi? Akidi yeye sasa akiwa na 4.2. Si 10.
10.5 ndio sasa wamekuja hapa walikuwa nataka sababu wajakuwa makazi so walikuwa nataka niwasaidie na kitu kidogo sasa ndio sasa nilikuwa nataka niwatumie ilikuwa 5000 haina jina washa nitume ayige that mchungaji ni 30000 30000 kai mwenda kirinyu date date Idate, idate sausan. Oh, yes. Nitume. Natuma. Yes. Nitume kwa namba yako? Yangu, yangu. Idate sausan. Ata ya kutoa ndio hii. Yes. Aya, received. Umepata? Haijafika. Iko hewani. Imefika. Mubarikiwe sana. Yes. Tukutane Kerugoya. Tukutane Kerugoya. Ndio kurusidia Kerugoya tatu haribu kabisa. Mubarikiwe sana. Amen. Na mchikiria hapo hapo. Thank you, thank you. Yes. Watu. Miujiza inafanyikaga. Wamepona. Pastor. Unakumbuka ukiniambia nikupeleke kwa sistangu yule mkubwa mwenye hajaolewa ukampake mafuta. Na ilikuwa usiku, ukasema mafuta wewe inaingia vizuri usiku na ulilala huko. Pastor. Mimi huribayanda hata kukushinda. Mimi sio ng'ombe.